Leo nitakwenda kukufundisha namna ya kutumia count A au counter na count blanks kifupi kabisa ndani ya dakika 8. Hapa tuna template kutoka kikundi kinaitwa Mtakuja Juu Kibubu, ambacho kimejiundia template tamu sana, nzuri sana ya kukusanyia michango kwa kila mwanachama. Na kama tunavyoona kuna wanachama 10, na katika wanachama hawa kila mwanachama amekuwa required kuchangia shilingi 50,000 kila mwezi, ambapo walianza Januari 2026 na wanatarajia kuhitimisha hapo Disemba 2026. Lakini hapa tuna jukumu moja tu la kuangalia namna ya kutumia counter pamoja na count blanks. Nitakupa na bonus moja ya counter plus count blanks inafanya nini, lakini kwa sasa tujikite kuanzia mfano wa count. Sasa ili kujua wanachama wangapi walichangia mwezi Januari mwaka huu 2026, kwenye hii seli hapa tutaweka formula starter yetu ya equals to. Tutaanza na kutumia formula ya count, ambapo tutaingiza hapo count, alafu tutabonyeza tab key. Itatuambia tunataka value 1 ni value gani. Sasa sisi tutaselect range hapa ya mwezi Januari, tujue katika hii hapa waliotoa ni wangapi. Maana hii count kama nilivyotangulia kuonyesha hapo, count huwa ina count number peke yake, unatakiwa kushika clean. Kwa mfano hapo unaona inaandika ni 7, 7, yani hii huwa inahesabu namba peke yake. Kila kitu kilichopo kwenye hii column ambacho ni namba ndicho inachohesabu. Ikiwa ni text huwa inairuka. Kwa mfano tunaona kuna text ngapi? Kuna hajatoa iko ya kwanza, ya pili, lakini ukiangalia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, kweli namba ziko 7 kama tunavyoona hapa ziko 7. Kwa hiyo unatakiwa kujua kwamba count huwa mara nyingi inahesabu namba peke yake. Sasa tunaingia nyingine ya counter au count A. Hii count inasimama badala ya namba, na A inasimama badala ya text. Yaani kwa maana nyingine counter ina count numbers plus text. Hebu tuanze kwa kuangalia kwa kutumia formula starter yetu hapa. Tuandike hapa equals to, alafu tuandike counter. Tab key itatuambia vile vile value 1 na value 2. Sisi tunakomaa tu na hii range hii hapa. Tunagonga range hii hapa, tunafunga mabano, tuna control enter. Inatuambia ni 9. Kweli ni 9? Ndiyo. Ambaye hajatoa ni mmoja tu, lakini zingine tumeandika text. Kwa hiyo hii inahesabu pia mahali palipoandikwa hajatoa, na kwenyewe inahesabu. Kwa nini? Kwa sababu hii huhesabu numbers plus texts, isipokuwa not blanks. Imeluka blank hii moja hapo. Hapa tungeandika Tito. Tukiweka okay inasema wako 10, which means ina count na hii neno Tito. Control Z, Control save. Ya mwisho ni hii hapa inaitwa count blanks. Formula starter yetu ni equals to count blank. Count blanks itahitaji range na yenyewe. Sasa hii tutaona hapa inahesabu blanks ziko ngapi. Ngoja tuanze na mwezi Januari. Inasema blank iko 1. Sawa, mwezi Januari iko 1. Tunarudia tena equals to count blank. Hii hapa tuchukue mwezi March, tuone kuna blanks ngapi. Sorry. Equals to count blank mwezi March, and then tunafunga mabano. Inasema ziko 3. Kweli 1, 2, 3. Kweli blanks ziko 3. Which is very nice. Kumbuka count blanks huwa inahesabu blanks only, haihesabu kitu kingine chochote. Ukiweka text inahesabu text kama kuna kitu pale. Text, unaandika text hapo. Unaona inapunguza zinakuwa 2. Ukiandika tena text inasema 1. Ukiandika text inasema hamna kitu. Kwa kila kitu kimekuwa filled. Okay, we undo. Kwa hiyo count huwa ina hesabu namba peke yake. Counter inahesabu numbers together with the texts. Count blanks inahesabu blanks peke yake, yani seli ambazo ni tupu. Seli tupu ndio zinaitwa seli blanks. Okay?
Sasa bonus nyingine, kama unataka kujua everything that is within here, unataka ikaunti kila kitu mahali hapa, including everything, blanks pamoja na text pamoja na numbers, utatumia combination ya neno counter together with count blanks. Sasa unafanyaje? Fuatana nami. Tutaweka hapa formula starter yetu equals to, tutaanza na counter, sawa. Tutaweka mabano ya kufungua hapo, ngoja tuweke kwenye mwezi Machi hapa mpaka hapa. Tuna select range, tunafunga, tuna control enter. Itatuambia ni 7 kama hii ya awali, hii counter peke yake. Kwa hiyo hapa tutasema plus count blank, plus count blank itakwambia select range. Range tutaselect ile ile and then tutafunga, control enter. Unaona inasema 10. Why? Hii function ya kwanza ya counter ina count text na numbers, alafu ya pili na count blanks. Kwa hiyo ukijumlisha unapata 10. Hii huwa ni useful sana pale unapotaka kujua eneo hili lina cells ngapi, bila kujali ni text, ni numbers, hazina kitu, ni blanks, ni nini. Kwa hiyo huwa ni very useful ukitaka kujua mahali kuna character ngapi, au kuna mahesabu ya hizo rows ziko ngapi au columns ziko ngapi. Kwa hiyo hii inakusaidia ku count blanks pamoja na text pamoja na numbers. Sasa tumalizie ya mwisho kabisa, ni jinsi ya kutafuta idadi ya miezi ya mhusika aliyotoa. Hii hapa tutatumia count peke yake. Hii hapa tutatumia count na ni very simple. Tutasema equals to count, itatuambia value yake, tutaanzia hapa mpaka mwisho wa mwezi wa 12, maana watu wanatarajia, hawa wanatarajia kuendelea kuchangia mpaka mwezi wa 12. Control enter, itatuambia huyu amechangia miezi 7, na drag mpaka hapa chini, wengine hawa wamechangia hivyo. Lakini tumeshaona kwamba kuna wengine wameshachangia miezi kadhaa. Anayeongoza hapa inaona ni huyu mwenye miezi 7, Mr. John. Lakini tunataka kuweka pia anayeongoza katika kuchangia ni nani. Tutaweka equals to, tutatumia, unakumbuka nilisha kufundisha masuala ya rank function, tutatumia rank ya .eq, equal value. Rank. Tutamranki nani? Tutamranki huyu hapa, sawa, koma. Kutoka wapi mpaka wapi? Kutoka hapa mpaka hapa. Alafu hii tunaifunga kidogo, F4. Tutafunga kwa mabano, control enter, itasema huyu ni wa kwanza. Basi tuta drag mpaka hapa chini kabisa, itatuonyesha kuna watatu wengine wamefungana hapa. Kama mnavyojua rank equal values huwa inatoa position kulingana, wale ambao wamepata sawa wanafungana, kwa hiyo wanapewa namba sawa, equal values. Ndio maana ya ranking by equal values. Kama hujafuatilia video ya rank, basi ipo kwenye description, au fuatilia channel ya TZ Excel YouTube channel, au angalia nyuma kwenye account yetu ya TikTok, utaona pia hizi video nimeshazi-update hapo, zipo nimezi-upload. Na baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa kuangalia. This is TZ Excel. Tunapatikana katika channel ya YouTube TZ Excel, tunapatikana katika TikTok account yenye jina TZ Excel 3, na usikose kutufuatilia katika Instagram TZ Excel. Tutakuwa tunakuletea masomo murwa kabisa kwa ajili ya kuimprove your life skills. Welcome back. Please feel free to share, comment, na watumie wengine ili waweze kujifunza masuala ya program za Microsoft Excel, especially Excel yenyewe. Asanteni sana, tutaonana wakati mwingine.